Baba, si unajua hata nikiwepo ndani nini nafuafua mashuka nini mataulo nini kwa mazingira safi nini. Eh, niambie lakini mwanangu. Nimekuja na rafiki yangu hapa tunataka chumba. Chumba. Vyumba nani vimejaa? Vyumba vimejaa? Eh, ndani vyumba vimejaa. Nitafanyaje hapa? Basi usijali. Kuna sehemu mimi naijua kuna vyumba vizuri. Ulisema mgeni? Sawa, lakini napajua tu pale usijali. Tunaweza kuondoka. Sawa. Umeamua kumvana dadangu hadi huko. Umemchezea huko duniani, umemchezea huko, umeamua kumvana hadi huko. Samani bro, mimi sielewi chochote yani. Hauelewi chochote? Hauelewi chochote? Sasa wewe utakuwa mfano, sawa? Utakuwa hadisio kwa wenzio. Mimi sikujua chochote bro, samani. Hujajua chochote? Na wewe utakuwa mfano.